Hivi, umewahi kushuhudia nyumba yako ikibomoka mbele ya macho yako? Je, unajua uchungu wa mzazi kumwangalia mtoto wake akipoteza makazi usiku wa manane, mvua kubwa ikiwa inanyesha? Labda haufahamu. Ngoja nikurudishe 2024. Mvua za mwaka 2024 hazikuja tu na baraka, bali zilikuja kama janga, na kaya 29 katika manispaa ya Shinyanga zote zilipoteza makazi yao. Siku hiyo ilikuwa mvua inanyesha kubwa sana na mungurumo ulikuwa unapiga mkubwa sana. Siku hiyo yani ilinyesha kama masaa 3. Nyumba ikaanza kutikisika. Tukatoka nje na watoto. Tulipotoka tu nje na watoto, nyumba ikaanguka pu. Siku ya mafuriko tulikuwa tumelala usiku. Tukiwa tumelala tulishtukia tu kitu kama vile mti unataka kuvunjika. Baada ya hapo basi nikawaambia watoto wangu tutokeni nje haraka haraka, tutakutania nje pamoja na mzee. Basi tukatoka wote nje, tukakutania nje. Tunapotoka tu nyumba ikadondoka chini. Siku ya mafuriko kwa kweli, siku nyumba inaanguka, kwanza nilikamatwa na mgafiriko mkubwa wa kujiuliza, sasa nyumba imeanguka, vyakula vimeteketea, je, nitakuwa wapi? Hawa wajukuu zangu nitawasaidia vipi? Siku mafuriko yanatokea ilikuwa ni saa 10 usiku, ilinyesha mvua kubwa ya upepo. Baada ya kunyesha hiyo mvua, kwanza kabisa tulikosa amani kwa sababu nyumba tuliokuwa nayo ilikuwa ni mbovu. Na eneo lililodondoka hiyo nyumba ilikuwa ni sehemu ya sebuleni. Tulikuwa chumbani tukasikia ukuta umedondoka. Tulivyosikia tukatoka chumbani kuja sebuleni, tukakuta ukuta tayari umeshadondoka. Kwa familia hizi, mvua haikumaanisha mvua tu, yani haikuwa mvua ya kawaida. Ilikuwa ni mwanzo wa huzuni kubwa. Ndani ya dakika chache, walichokuwa wamekijenga kwa miaka mingi kikayeyuka mbele ya macho yao. Maisha yakasimama, sauti za watoto zikageuka vilio, na nyuso za matumaini zikajaa hofu kubwa. Ilikuwa ni usiku mrefu wa maumivu, usiku wa giza lisiloisha na lisilosahaulika. Kama vitu tumepoteza vitu vingi sana. Tumepoteza nguo zangu mimi za kuvaa nyingi sana nimepoteza. Zingine zimenyeshewa mvua, zimeoza. Vyombo vilivyokuwa vimo ndani vikawa vimeharibika, pa kulala tukakosa. Tukawa tumesimama nje tu pa kujibazi tumekosa. Majanga haya yalipotokea, cha kwanza tulipoteza nyumba. Nyumba ilidondoka, tunamshukuru Mungu. Watu tulitoka tukiwa tu wazima, lakini baadhi ya vitu vya ndani viliharibika. Vyombo, vyakula vilivyokuwemo ndani kwa wakati huo tulipoteza, vyombo tukakosa, nyumba tukakosa. Siku ya mafuriko tulipata shida sana. Kwanza tulilala nje, vitu viliharibika sana. Magodoro yaliharibika, kuna chakula kiliharibika, enda na maji, ikawa ni shida tu. Kwa hiyo ile siku tulihangaika sana. Ilikuwa usiku saa 9. Nyumba ilidondoka, nguo zikaloana na maji, vyakula vikaloana, kuku nilikuwa na vimbuzi pale vikawa vimekufa maana vilipondwa na ile nyumba. Wakati giza lilitanda juu ya maisha ya familia hizi, mashujaa wa kweli walijitokeza kupitia vituo vya huduma ya mtoto na kijana Compassion Tanzania, kwa ushirikiano wa karibu na makanisa 7, yani EAGT Ndala, KKKT Mjini, Anglikana Ndala, Anglikana Mjini, AICT Kitangili, AICT Kolandoto na TAG Moleka. Walinyanyuka kama mwanga katikati ya janga kubwa. Wakaja si kwa ahadi, bali kwa suluhisho. Kulikuwa na majanga katika familia 29 ambazo ni wanufaika wa programu mbalimbali zinazotolewa na makanisa kwa ushirikiano na Compassion. Kwa Compassion ilitoa fedha kwa ajili ya kuwezesha makanisa kuwasaidia familia hizo kuboresha makazi.
Na sisi kama shirika tunashukuru kwa kanisa kuchukua hatua na kuweza kusaidia. Nimepita nyumba kwa nyumba na nimetiwa moyo kuona nyumba 29 zote zimeboreshwa, zimejengwa vizuri na kuwa ni makazi bora kwa vijana wetu. Mradi huu ulianza mwaka jana 2024 mwezi wa 8 tarehe 1 na ukatakiwa kukamilika mwezi wa 4 tarehe 30 mwaka huu wa 2025. Kwanza lengo kubwa kabisa ilikuwa ni kurudisha makazi bora kwa watoto ambao wamesajiliwa katika vituo vyetu vya huduma mtoto katika klasa yetu wa Shinyanga, especially manispaa ya Shinyanga, na zaidi ni kutengeneza mazingira rafiki na salama ya mtoto na kuboresha ulinzi wa mtoto katika mazingira ambayo anaishi ili aweze kuwa salama. Zaidi kuweza kuweka afya njema na bora kwa watoto wetu wapo majumbani. Katika kata 7 nyumba 29 zimejengwa, si kwa maneno bali vitendo, kwa gharama jumla ya shilingi milioni 183,990,200. Kazi hii haikuwa ya kawaida, ilikuwa ni kazi ya moyo na kazi ya upendo. Ujenzi huu si tu kuta na paa, bali heshima, matumaini na mustakabali wa familia. Kwa kweli nilivyoambiwa kwamba najengewa nyumba mpya, nilijisikia amani sana. Na nilimshukuru Mungu kwa kwamba nimepata nyumba ambayo inaweza kuishi ya imara. Siku nilisikia najengewa nyumba, kwa kweli nilipata furaha sana na kushukuru. Kabla hata haijajengwa nikaanza kuwa na furaha. Siku tuliposikia kujengewa nyumba, tulijisikia furaha, tulisikia amani. Maisha yetu sasa hivi tunayaona yanaenda vizuri tu. Baada ya kupata taarifa kwamba najengewa nyumba, kwanza nilijisikia faraja kubwa na nilikuwa naomba dua kwa Mungu. Mungu, hebu pokea maombi haya kwa hawa waliofikia hatua hii ili waweze kukamilisha. Kwa kweli nilifurahi mno. Unajua, makazi bora wakati wote yanaleta afya bora, usalama, mshikamano wa familia, furaha ya watoto, na hiyo ndio hadithi ya sasa. Huu ndio ushuhuda wa maisha mapya. Mafuriko yalipotokea, wazazi walileta taarifa ofisini bomokewa kwa nyumba zao. Kwa nyakati tofauti tofauti walileta taarifa, na kwa sababu hiyo hazikuanguka kwa siku moja zote kwa pamoja. Kwa zilianguka tofauti tofauti, ndio maana wakawa wameleta taarifa zao tofauti tofauti. Na baada ya hapo tulichukua hatua ya kuwatembelea, kwenda kuona matukio yalivyokuwa yametokea. Lakini pia kwanza kabisa tulitoa msaada wa kwanza kama vile chakula tuliwapatia na mahitaji mengine ya muhimu tukawa tumewapatia baada ya kuwafikia na kuwakuta kweli nyumba zao zimeanguka. Kanisa kama kanisa tunajisikia vizuri kurudishiwa makazi ya ndugu zetu tena kwa ubora zaidi, tofauti na zile nyumba za kwanza zilianguka kwa sababu zilikuwa za tope. Lakini tujisikia vizuri kama nilivyosema kuwarudishia nyumba tena zilizo imara, kwa sababu tulijenga kwa njia ya tofali za broko. Kwa tunajisikia vizuri, ndugu zetu sasa hivi wanaishi katika nyumba nzuri na wanajisikia furaha hata wao pia. Na umuhimu mkubwa wa kanisa na vituo vya huduma mtoto na kijana kusaidia vijana. Lengo kubwa kwanza ni kupata ustawi wa malezi bora ambao unaambatana na nyumba bora wakiwepo katika familia zao. Lakini pili, tunatamani vijana wetu kuishi katika makazi yenye uwepo wa nyumba nzuri ambazo zitasababisha mtoto kuweza kusoma vizuri na kufanya uelewa wake kuwa mzuri kutokana na mazingira ambayo wanaishi watoto. Na zaidi ya yote ni kuweza kuweka mahusiano mazuri kati ya kanisa pamoja na wazazi na watoto, na basi kijana aweze kupata elimu bora ambayo itamsaidia kuweza kufikia malengo yake tarajiwa ya baadaye. Sote tunaishukuru Compassion Tanzania, tunayashukuru makanisa yaliyoshiriki, tunaishukuru serikali ya manispaa ya Shinyanga, na zaidi ya yote tunawashukuru wale wote walioweka mkono wao kwenye msingi huu wa matumaini. Huu sio mwisho, ni mwanzo wa safari ya makazi bora kwa familia nyingi zaidi.
Mungu ametuinua kupitia Compassion, ametuinua kwa ajili ya watumishi wake. Kwanza nashukuru wale walioguswa kutoka huko ni nchi za mbali, maana siwajui wazazi wao, siwajui hata nani, lakini wameniona mimi kwamba wanifanyie hili. Nashukuru viongozi, maana hawakula wakaelekeza kwangu, maana wangekuwa wanyamaze, pengine mimi singekuwa na nyumba. Lakini nashukuru, Mungu awabariki. Ilikuwa hiyo ni pengo kubwa la kupangiwa nyumba. Wakati wa kufurahia kujengewa nyumba tunafurahia sana, na mpaka sasa hivi mimi nashukuru sana kwa kuwa tunajengewa nyumba nyingine. Kwa kweli ninamshukuru Mungu sana na ninamtukuza Mungu sana. Waendelee na moyo huo huo pia pale walipotoa kwa ajili ya kwangu mimi. Mungu awazidishie. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, maana kwa nguvu zangu mwenyewe nisingeweza kuifanya hii kazi. Ni nyumba nzuri sana ambayo kwa wakati mwingine kwa nguvu zangu mwenyewe ningefanya kwa miaka mingi sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Pia nakishukuru kituo pamoja na viongozi wote walioko mahali pale, nikianzia mchungaji, wakurugenzi na hata watu wa kituo chote, kwa sababu wamesimama pamoja na mimi tangu mwanzo hata mwisho. Nashukuru kwa ujumla wote walionijengea, wameniweka pazuri. Sikutegemea kwamba nitakuwa hivyo, na wala sikutegemea kwamba nitafarijiwa namna hiyo. Na washukuru kwa ujumla wote kabisa. Natoa shukrani sana, na Mwenyezi Mungu atakuja kuwalipa zaidi shukrani yangu. Kanisa limepata heshima kubwa, lakini kanisa limeweza kutambuliwa kupitia vituo vya huduma mtoto kwamba kuna huduma ambazo tumeweza kufanya nzuri za kurejesha makazi bora na mazuri kwa wazazi na watoto. Lakini zaidi ya yote, watoto tunaamini watakuwa na afya nzuri sehemu ambapo wanapokaa. Lakini umuhimu mwingine au mafanikio mengine, tunaamini kanisa kama msimamizi mkuu wa ulinzi wa mtoto, basi hata sehemu ambapo mtoto anapokaa sasa itakuwa ni salama, maana nyumba ambazo zimejengwa ni za ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunaamini ulinzi na wenyewe kwa mtoto umeimarika. Ninalishukuru shirika la Compassion kwa ajili ya kushirikiana na kanisa mshirika mwenza kwa maono haya ambayo yametufikia katika nchi yetu ya Tanzania, hususani katika manispaa yetu ya Shinyanga, na kwamba na hapa pia tuna kituo. Kwa hiyo ombi langu tu ni kwamba Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwainua, na pamoja na hayo waendelee kuwa na moyo wa kusaidia wahitaji. Tunaamini kama watoto wakiwa na makazi bora, tayari afya yao ya akili itakuwa bora, lakini pia kunakuwa na ulinzi na usalama wa maisha yao. Lakini nishukuru serikali, hasa manispaa ya Shinyanga kwa ushirikiano mkubwa. Tunashukuru mkuu wa wilaya na dasi kwa ushirikiano na kuwa tayari pia kuja kushiriki kwenye uzinduzi wa nyumba hizi 29. Imetupa hamasa kwa kuona tuna ushirikiano wa karibu na serikali na kuona kwamba serikali pia wanatambua kile ambacho wadau wanafanya. Mimi ninaomba niwatie moyo makanisa, niwatie moyo wachungaji kwa kazi kubwa wanayoifanya. Sisi tumepewa jukumu la kuwasaidia watoto na vijana waweze kufikia ndoto zao, na tuna wajibu wa kuwasaidia. Niwapongeze maaskofu ambao wanalea haya makanisa ambao tunaushirikiana na Compassion kwa namna ambavyo wamejitoa na kuhakikisha makanisa yanaendelea. Mungu awabariki. Katika kila tofali kuna hadithi, katika kila paa kuna ndoto. Huu ni zaidi ya ujenzi, ni ujenzi wa maisha na ujenzi wa heshima, makazi bora kwa ustawi wa familia. Kwa pamoja tushirikiane kuandika sura inayofuata.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya, na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.